Almost a kababa. Oh, 1 hour. Oh, nasikia sahi kizinafaa tuangalia, tunaangalia kitu inahusu Kenya. Mimi ya mambo ya Lebanon. Davadi yako na tool yako. Wasugulike, wafanye hiyo mambo. Mimi nataka kuongelea mambo kuhusu watu wa Kenya. Sahi kwa serikali ya Kenya, nimeona watu wamechanganyikiwa kidogo. Hii siasa imechanganyisha Kiswahili hawa. Imechanganyisha watu wengi. Si ukwe pande hii, ukwe serikali, ama ukwe hiyo pande ingine. Mimi kwa mosa hii, unajua hii siasa inafanya tuelewe siasa kidogo. Yani, jusa hii, mambo ya 2027, watu wengi wameanza kuongea mambo ya 2027. Ruto pia ni mjanja, ameanza campaign ya 2027. Ni campaign anafanya. Sasa anaenda nje kuleta mapesa ya campaign. Na tunaambia anatafutia Raila Odinga. Haina shida. Tunaombea Raila Odinga hiyo kiti ya EU. Apate. Mimi naomba apate. Na usiweke nini yako sana. Weka 50. Weka 50. Juu mimi kama dakika 1 hour. Mimi nimepiga kura mara ngapi? Mara mbili. 2017 na 2022. Na mimi na ule mwenye alianza kupigia Raila Odinga kura. Mara ngapi? Mara 5. Kama mimi yangu hizi nimevote mara mbili. Na zinaniuma. Sasa wacha sasa ule mwenye amevotea Raila mara 5. Anasikia nini? Ruto ni mjanja. Utapata tu unajua sasa hii unasikia watu wengine wanapiga mdomo wao. Sijui nasimama na ODM. Kama unajua unataka kusimama sasa hii. Kachi piga sababu zako kwanza. Sasa zingine Raila Odinga anaweza kuja. Oh, Ruto simama na ODM. Anaweza kuja Ruto simama na ODM. Hii hapa inachanganya watu wengi. Hatujui next itakuwa nini. Hatujui. So, siasa ya saa hii imetuchanganya. Tulikuwa tunaendelea vizuri. Venye Raila alienda, bas. Watu wakabaki confused. Ujua apiga siasa gani. Lakini mimi kitu ningependa kuambia wa Kenya. Nasikia wengine bado wanasema ati William Samoei Ruto tano tena. Maliza zake hizi naendelee tena. Usikie mtu anasema kitu kama hiyo, mwambie tafuta kamba. Mfunge. Tafuta gari, peleka madhari. Pimwa kili yake. Wakenya wanaumia. Na bado unakuja kutuambia ati William Samoei Ruto aende time nyingine. Sasa ni revenge. Sasa ni revenge. Kuna watu wa Kenya hawakupigia, walipigia William Samoei Ruto juu hawako wanataka Raila Amolo Odinga. Hapo iko sawa. So kwa sahi kuna watu wengi wenye natoka Nyanza. Waendi kwa William Samoei Ruto. Ni wanapenda Ruto. Wanaenda revenge. Wanaenda revenge. Kuna wale watu walipigia William Samoei Ruto kura. Juu wako wanataka Raila Amolo Odinga. Sahi watu wa Mwandikeni wanasema William Samoei Ruto ni mbaya. Watu wa Nyanza sasa wanasema Ruto ni mzuri. Sio kupenda kwao. Revenge was a revenge. Sasa ni revenge watu wanafanya. Na watu wanaumia. So kama unajua wewe ni kijana, ujachukua ID, tafuta ID. Na tunataka Kenya moja. Ina ukabila. Bora tu tuchukue ID, uchukue kura. William Samoei na timu yake waende nyumbani.
Sasa serikali wamechanganyikiwa wote. Na Ruto ni mjadala anapiga huko anapigana, anapiga huko anapigana. Watu amaliza amaliza zake tano. Tena hata tano nyingine. Zambia Kenya kuna pesa. Sasa kila mara ligawe gasagwa William Sebelu. Tumechukua akili zetu zote. Mwenye kwa ligawe gasagwa, watu wanapigana. Hakuna kitu. Aje mwa pigani? Aje mwa pigani? Hao wanajulikana. Wanajua kitu wanafanya. Tumechukua akili zetu zote. Mwenye kwa ligawe gasagwa. Na Kenya ina Kenya ni kuuzwa inauzwa inaisha. Kitamu tugundue. Atiaje mwana tufanyia kiki. Kenya takuwa imeenda yote. So kama unajua uko hapa, rudi kwenye nyumbani, tafuta total deal yenu, wewe kwa mfuko. Juu jamaa si mtu mzuri. Ruto na Masamba, hataki kuona. Ruto na Samba, hataki kuona Samba yote. Akiona Samba hiyo ni pesa. Sababu mnatuambia huyu jamaa anapenda wa Kenya. Unapenda wa Kenya aje? Unauza baka hapo. Wewe unatuambia unapenda wa Kenya. Kama serikali yake ilikuwa ni hasla. Serikali ya hasla. Mwenye anateseka sasa hii Kenya ni hasla. Akachukua mama mboga. Unataka kuambia serikali yake ni ya mama mboga. Akachukua mama mboga. Wakina Mudavadi. Wakina pia wandai. Hao ndio mama mboga ya William Samoei Ruto. Kama wewe ni mnyonge unyongeke zaidi. Serikali ya William Samoei Ruto. Hata ukiongea mbaya unapatikana kwa Gunia. Tuliambia mambo ni matatu. Tuhame Kenya. Tuende jela. Tuende binguni. Na tumeona kitambo William Samoei Ruto ameingia sasa kuna 2 years kwa kiti. Na ukiangalia watu wenye wameenda binguni ni wengi zaidi. Wengi. Ukiona wenye wako jela ni wengi. Haya wakenya walienda nje. Wameenda Lebanon. Sasa ndio huyo wanakufa huko pia. Jela imejaa. Binguni imejaa. Tuende wapi? Wala sasa tuhame Kenya. Serikali ya William Samoei Ruto. Sasa hivi wanatudanganya hapa wanapigana ligadhi kasangu. Kasaga anakuja kutuambia, atatuambia venye waliiba kura ya Raila Amolo Odinga. Itatusaidia na nini sasa hivi? Haya Kasaga anakuja kutuambia venye waliiba kura ya Raila Amolo Odinga. Itatusaidia na nini? Sisi kile tunataka William Samoei Ruto punguza bei za vitu zirudi chini. Bei ya school fees rudi chini. Bei ya mafuta rudi chini. Wewe kitambo ufanye hivyo unauza ungeuza airport. Wa Kenya wasikie vizuri ingekuwa ni sawa. Sasa wewe unauza Kenya na pesa unayo kwa mfuko yako, hapo tunisaidia nayo. Unauza ya nini? Na nisema vizuri nitauza Kenya. Tukafikiria ni jokes. Tu yeye anauza. Na tupei nayo kwa mfuko yake. Anaenda nayo ngambo. President ya mangambo. Sasa ayuko ameenda nje. Atarudi tena kaa 1 week. Tusikia amekuja ameuza jakaranda. Amepata pesa anaenda ngambo tena. Anakuja tunasanyasanya anachukua. Anapeleka. Ukiongea mbaya wa Gunia. Na Wakenya wanaumia. Ikifika 2027. Mtu anaweza kuambia ati mimi ni mtu wa UDA. Mimi ni mtu wa ODM. Raundia tutapiga kura hivyo. Venye masiku zinaenda tunakoma akili. Mtu anaweza kubeba ufala. Ati mimi ni mtu wa UDA nipigie kura. Mimi ni mtu wa ODM nipigie kura. Usijaribu kufanya kitu kama hicho. Ati nipiga 6 feet. Ya nini? Ya nini? Mambo ya chama. Ati mimi ni chama yangu ni ODM. Chama yangu ni UDA. Inakusaidia na nini? Hakuna. Inamsaidia wewe mwenyewe. Hakuna kitu inakusaidia nayo. Mtu asikuje kukuambia ati mimi Omosh wana anasimama na party yangu ni ODM ama UDA. Mwambie sasa hivi tuangalie party.
na nini umefanya kwa ground? Raulia tutapiga kura kulingana kitu umefanya. Si mambo ya chama. Si mambo ya ukabila. Mtu asipige kuambia ati kabila yangu ni tuko wengi. Usijaribu kufanya jinga kama hiyo. Na wazee wote waende nyumbani. Kama unajua wewe ni mzee nyumbani. Sisi vijana tumeanza kupigana. Ongea next. Morara alikuwa ameanza vizuri hapo sasa hivi ameanza kumpinga. Ongea hapo siku. Ngine anapiga mdomo. Sio mara amepanda ndege kila mara mdomo. Kitu matuangalie tunatoka wapi na tunaenda wapi? Mambo ya ukabila Kenya tuachane nayo. Mambo ya ukabila, ukabila ni umaskini. Ukabila ni njaa. Mimi hata nilijua Raila Odinga alikuwa president ya Kenya singeteseka. Raila Odinga alitumia vizuri serikali yake asla. Asla falinda kuwa 6,000. Ruto akakata from 6,000 to 500. Akabaki na pesa ya 5,500. Alipe. Na bado nimesikia juzi paraja anakuja atatulipe. Tulipi. Tulipi. Na ukipata mtu amelipa asla falinda piga ngumi. Ndio. And ya kuna Ruto mjua kuna deni yetu ya 5,500. Baba alisema ni 6,000. Yee. Na sasa nimeona Mbaya na Sifuna ameanza kuvutana. Na mimi niambia Mbaya, ukiangalia masiasa wote, hakuna mwenye amekonda kama Mbaya. Ndio hiyo. Hapana. Mbaya amekonda kama kuna kila mtu. Hakuna pesa. Hata manguo zake, manguo zote zilikuwa inamtoza kitabu. Mtoi sasa. Sasa hakuna. Anafanya editing ya kuna. Na tuliambia Mbaya. Gunia mtoto ni huyo jamani mjani. Watu wa ujimbo walikuwa napiga mdomo. Walikuwa naenda maandamano. Ruto akapiga mahesabu. Oh, wacha niwape pesa. Nyeje na kama nataka jina pesa. Nimewapea pesa. Nimewapea stima na mafuta. Sasa hiyo wezi ongea. Na mwenye naumia saa hii ni Mbaya. Hakuna pesa. Airport imeenda. Anaulizwa swali, unajua mambo ya airport? Anashindwa kujibu. Mbaya kuna kama hiyo kazi ni ngumu, wachana nayo. Wachie Ruto. Wachana nayo. Rudi Migori. Usiangalie ati wewe uko na bandara unakimbia na bandara, lakini stress itakuwa. Wale wenye ulikuwa umeona. Hesabu ya nyakuna. Na hizi vitu zote ikifika 2027 Ruto anasema vizuri unasema si kufanya kazi. Mwenye alifanya si kufanya kazi ni watu walitoka wale watu yenu nilichukua nikaweka kwangu. Utakataa? Na mbele serikali yake ni hasla. Akanunua baba ya hasla. Hiwezi watu hawezi ongea. Ukiongea ambaye unapinga Raila Odinga. Kiongea ambaye unapinga baba. Mimi mmoja sipingi Raila. Lakini naongea kitu kutoka kwa mdomo wangu. Mtu ananiambia niongee. Na sipingi Raila, hata namuombea apate. Eyu. Na tunamuombea Mungu apate. Lakini baba Raila Odinga, kumbuka Wakenya wanaumia. Jezi walikuwa wamefinya Ruto kwa kona. Karibu aende. Sasa anaita Raila Odinga kuja nisaidie ndugu yangu. Pale nyuma Raila Odinga alikuwa mwende wazimu. Alikuwa anafaa sufuria kwa kichwa. Hata saa hii jezi ikifinya Ruto kwa kona, Raila sasa amepona akili. Anamuita ndugu yangu. Sasa hii Raila amepona. Aliani walisema Raila Odinga aende Bondo. Hatuna kubali kubeba ufala. Chukua kura, weka. Ikifika 2027, muda sikujua ati mimi chama yangu ni ODM, chama yangu ni UDA. Hapo tusijaribu kufanya jinga kama hiyo. Pigia mtu kura kulingana na vile anafanya kazi.
Ukiona mtu ya UDA anafanya kazi, pigie kura. Ukiona mtu ya Azimio anafanya kazi, mpigie. Mambo ya ukabila ni mtu yetu, achana nayo. Mtu yako unalala nje. Mtu yako unalala nje. Kama leo. Sio ningependa kuambia serikali ya UDA. Serikali ya Kenya Kwanza. Wameungana serikali ya ODM. Baki sahihi pati mbili. ODM, UDA. Machungwa na Wilbur. Kambia hapo, tulikuwa tunaambia hapo nyuma. Oh, William Sabato mkono yake iko na damu. Oh, Ruto ni mbaya. Oh, Ruto ni sakayo. Sasa hakuna sakayo. Watu wa Kenya wote ni masakayo. Hakuna sakayo sasa hivi. Sasa hata hakuna mwenye anaita William Sabato sakayo. Sasa hivi watu wote ni warefu. Hakuna mtu mfupi. Hakuna mweka juu ya miti. Pana nyuma ilikuwa oh, William Sabato ni sakayo. Ruto ni sakayo. Sijui sakayo. Sakayo. Sasa hivi kuna akoro mbaya sakayo. Ni masakayo. Sijui wora ni masakayo. Tulikuwa tunapiga William Samuel. Tena mtu mmoja ndio anakuja kutuambia, tuna msupportaji. Ana tukiombea tunaambia oh, tunapiga serikali. Unapiga serikali unaumia. Mambo ya ukabila kivyakula tuachane nayo. Tuchukue kama unajua ndugu yako ana kura, ambia ndugu yako achukue kura. Ikifika 2027, Ruto akiwa mbele atatuambia amekuwa mbele, nani ampigia kura? Na sasa tunataka IBC yenye inakuja, IBC yenye itakuja. Tunataka ukivote Ruto akiwa mbele tunajua oh, mwenye mpigia vile msuru ni most one hour. Mnyapiga Ruto ni Ruto kanga. Tunataka jina. Tunataka na jina. Ruto ako mbele, mnyapiga Ruto ni nani na nani na nani. Hiyo tunataka. Kama ni mbaya 2027 mlolongo. Haraka tunasema mpaka Kisumu tusimame. Hapa tumunde ring ya kupigana. Anashinda kwa presi. Kama ni watu kwa mlolongo. Siko kambani. IBC wote ni wakora. Bora tu kaza kuwa na pesa. Ana kama ni one year, ana kama ni one year. Tutaweka mlolongo. Ruto asimame pande hii, wenye na msupport nyuma yake. Ana kama ni Kalonzo atasimama, mwenye anasimama nyuma ya Kalonzo watu wasimame hivi. Hii mambo ya IBC kila mara tunaibiwa. Kila mara tumeibiwa. Raila Ruto kaibiwa mara tano. Sita ni AU. Na mimi najua ya sita hata ibiwa. Lakini usiweke kilio yake hata atapata pia. Ndio hiyo. Tunamuombea pate. Lakini Raila akipata nimepata. Lakini nimekuambia usiweke kilio yako atapata. Ndio hii ya juzi. Hii ya juzi tulijua hii ya 2022 tulijua Raila atachukua. Sai, na ningependa kuambia honorable William Samuel Ruto. Mali penye wewe pata kura. Inuja zote au utapata. Haja wana kudanganya. Kama Raila alisimama 2027 na wakupiga kura. Raila ni mtu wao. Hakupiga kura. Itakuwaje sasa wewe ati wewe umeamua kwenda kupiga Ruto kura? Noti la mchana. Hiyo zikani. Hiyo waweze kiwezekani. Kuna watu wao wajali wengi kwambia hakupiga Raila Ruto. Na Raila ni mtu wao alisimama. Ati sasa wewe umeamuka asubuhi unaenda kupigia William. Ati sasa wewe umeamuka asubuhi unaenda kuvotia William Samuel Ruto kwa akuwe president ya Kenya. Utakuwa umerogwa kabisa. Ukifanya mtu anafanya William Samuel Ruto campaign. Huyo inafaa akili yake sio normal. Aita madhari. Watoto wengi waende shuleni. Huja majani. Eh bora tu ameenda ngambo. Unataka kuja kuonyaza. Kuuza vile kutouzia vile useme Ruto. Ah unaanza aje? Unatuambia amefanya nini? Ruto amefanya nini? Ametenga. Kila mara anatenga. Nitawafanyia. Nitawafanyia.
Yani Mr. Nita. So, Baba Raila Amolo Odinga, Baba tunakupenda zaidi. Na tunakuombea Mungu uizima miaka mingi. Na tunakuombea Mungu kiti ya EU upate. Lakini mambo ya kuongea vile mchambua Ruto indunya anza tumekataa. Tawe atutaki Ruto. Atutaki Ruto. Atutaki William Samuel Ruto. Ujemani dangerous. Wanawa. Watoto wanakufa Nyeri, wanapatikana Uganda. Haji. Wanakufa wanapatikana Kware haji. Airport imeenda. Na tamu ya kwanza. Tamu yake ya kwanza. Airport imeenda. Tamu ya kwanza. Na mena tu hiyo. Airport. Sahi inaitwa dani. Jomo Kenyatta ametoa, inaitwa dani. Sa William Samuel Ruto kazi yake ni kudili wa Kikuyu. Na nini mulisema tuoke ratene. Mulioke ratene. Mukampigia kura. Doke ratene. Hai, tene yengi ina wakula. Tene yengi ina wakula. Au, ni huyo, nini tu mulisema William Samuel Ruto ni mzuri. Mukaima kwa barabara, mukaenda kwa barabara. Mukaima. Airport ilikuwa Jomo Kenyatta. Sahi, Kenyatta imetolewa, imeandikwa Adani. Adani Kenyatta. Adani Kenyatta. Nanosikia mchiga mungine bado, anakuja kwa kamera, ati William Samuel Ruto, auze to airport, akure kile nusadana, kumbafu wewe. Wale watu walikuwa nafanya airport, wataenda wapi? Kuna watu walikuwa nafanya airport, au, wataenda wapi? William Samuel Ruto amefanya wapi? Kenya kila mtu ni mkora, na siyo kupenda kwao. Hakuna kazi, kazi ya kutafuna kazi imekuwa ni kazi. Unapata mtu amesoma kuna madigri. Hakuna kitu degree na msaidia nawe. Sasa ukiangalia ndio mtoto wako aende university. Mtoto wako utauza samba yako mtoto aende university. After kwenda university hakuna kazi, unakaa naye kwa mlango. So ya mwisho ni vijana mambo ya ukabila tuachana nayo. Tuchukue kura. Wewe ukisikia tu kila kitu yoyote inatembea na miguu mbili. Inasema president, tena wewe piga usijali usiangalie ni nani, anatoka wapi, wewe piga kura. Bora tu Ruto aende nyumbani. Usiangalie ni mtu wako. Usiangalie ni kabila yako. Mambo ya ukabila, naomba tu tuachane mambo ya ukabila. Ukabila ni umaskini. Tuungane, tukae Kenya moja, party moja. Tutengeneze Ruto. Aende nyumbani. Bora tu Ruto aende na timu yake. Ukitaka maisha mazuri 2027, Ruto na timu yake waende nyumbani.